bila thamani, jamaa akarudi nyumbani wanaanza kugawana mali zangu, na mali ile haijulikani kama ni halali au ya haram. Mimi ndo mtafutaji, mimi ndo source, mimi ndo sababu. Watu wanatia kufuli vyumba vya milango, takasama ahlu mali, watu wakaanza kugawanyanya mali yangu. Baada mansarafu, baada mimi kuwa nimeondoka, wasara wiziri ala dhahari yuthaqiluni, lakini wanarithi wengine, masuali naenda kuulizwa mimi, mali wanachukua wengine, lakini mimi ndo naenda kujibu masuala. Ni mfano mwizi ajepe au aibe, baada kuiba anaenda sehemu anaficha mali ile, kuna wizi wengine wanaiba, kisha anaenda kufungwa yeye. Ndio hii mali ilivyo. Kisha anasema tazawajat zawji balallaha badali wasara mali lahu bilkam bila thamani, mke wangu baada kumaliza eda tutapata mwanamume mwingine mzuri zaidi yangu akamooa, na mali ile mwanamume akawa anaitumia kuharibu. Kinachoniuma zaidi, tazawajat zawji balallaha badali wasayyara bini khadiman liyakhadumahu, na mtoto wangu ndo akamfanya kitumishi chao, fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Anataka fedha ya kulipiwa madrasa ama skuli fizi, karo anakosa. Ha, wala yaghurrannaka dunya wazukhrufuha wandhur ilaiha fil amali wassaqami. Isiku hili basi mzee kijana, dunia na mapambo ya kidunia, fanzuri ilaiha fil a'mali wassaqami, angali uzima wako na ugonjwa wako. Je, umemwona mtu aloenda ma'al kafan, aloenda sipokuwa na pamba na kafan, kaenda na pesa zake? Akasema hii ndio dunia. Marafiki wa pili ni ulizwa, Islam tumeelewa hatujaelewa? Rafiki mmoja hatujamuelewa bado, wakati wa dhani bado. Asante. Msidi mkasema tumkaribishi tena, anazungumza utafikiri kanywa maji ya chooni. Ili mara nyingine nikija nikaribishwe, nipe heshima yenu au sio, na baraka yenu, nisikuchosheni Waislamu. Kama mmechoka mniambie, naona mnanitazama kama hamnifahamu. Basi tumswalieni Mtume, sallu ala nabii. Ukimswalia Mtume moyo unaamka. Rafiki hao wawili tumewaelewa tayari. Rafiki watatu ni yupi? Almal wal banun zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Mali na watoto tushaelezea, au sio? Nini kilichobakia? والباقيات الصالحات كيف بقي ان زله مambo mema. خير عند ربك ثوابا وخير املا, ni bora mbele ya Mola wako. Ulama ilipokuwa naangalia aya hii, tafsiri kama Ibn Kathir ana kina Sabuni, wanasema tasbihini والباقيات الصالحات ni zile tasbihu al-arba'a, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Kwa leo tangu amke umesema mara ngapi maneno haya? Kiuchache mtu unatakiwa dhikri asubuhi ulete 300 na jioni ulete 300. Moyo ukimtaja Mungu mara moja, mara 100 moyo unaitika mara moja. Kiuchache unatakiwa ufanye fikra ya dawa hata kufanyia ukuta mara 25. Mimi na nyinyi tumefanya fikra ya dawa mara ngapi? Pili, walbaqiyat salihat, ambazo utakozoingia ndani ya kabri unakuwa umezidharau. Leo kila mmoja, inasikitisha, hapa angekuwa anatoka msanii kutoka Tanzania, Bongo Flava ama Zengi Flava, ungeona pangefurika Mombasa nzima. Kweli si kweli? Mimi nawasikia sawa tu kwetu kule, wasanii wasema tukienda Mombasa bwana tunapata shabiki kweli kweli. Mombasa tunapata washabiki kweli kweli. Washabiki wa nini? Sijui. Lakini angalia dini msikiti ulivyo. Sisemi watu kidogo, ni wengi, lakini tuangalie washabiki wetu. Kila mmoja mshabiki akijaribu kutoka kumje jiwe za kula wala. Sasa hii ambayo leo tulikuwa tunaidharau, tunaona ni kama kupoteza time.
hii ndio utakayoingia nayo kaburini, huu muda uliokata kwa magharibi mpaka isha salatu la atama, hii ndio utakuitania ushahidi utuingia ndani ya kaburi yako. Sasa tumzungumzie urafiki wa tatu huko ndani ya mahakama. Mtu anaposhushwa katika kaburi yake, Mungu anamnadia. Sasa yuko peke yake, anamwambia abidi rajau wa tarakuka wa fiturabi dafanuk walau dhallu maka ma nafauk walam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amut. Abdi mja wangu, rajau wa tarakuka wa fiturabi dafanuk. Rajau, wamerejea jamaa zako. Watarakuka, na wamekuacha. Wafiturabi dafanuk, na katika mchanga amekuzika. Mukmini zako ulikuwa ukiweka siku ile utaziwacha, ulikuwa ukibadilisha wanawake kama vidaladala, huyu utawaacha. Mtume anasema la yadkhulul janna mudhawwaquna minar rijali wa mudhawwaqatu minan nisa, hawezi kuingia peponi wanaume wenye kuonjaonja wanawake, huyu na mwanaume na mwanamke mwenye kuonjaonja hawezi kuingia peponi. Vijana ukiona watu wa macho utafikiri bololi hii. Sikizi mwanamke anaitwa mchuma, kitu si mchezo. Kisha za mchezo la siku, astaghfirullah fatabarakallahu ahsan wa khaliqu fantas, mtoto kasimama kama mpopo kitu, astaghfirullah. Samtema mkuta muislamu kakamata nasmi, astaghfirullah, sizini, lakini ningempata mke mtu simwache, astaghfirullah. Islamu mtihani, siku utakayokufa utaonyeshwa haya, utaonyeshwa muda wote ulikuwa ukikesha usiku na mawasapu kutumiana na vitu vichafu na vichafu. Ukiona kitu kidogo kule kwetu Zanzibar, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki watu wa kule na huku pia. Kwetu watu si sana kutembea uchi, bilahi alaikum, nizungumze ukweli, kule watu wengi wanajistiri. Ile mambo kama uchafu kutembea uchi sijima nini mtu nguo mpaka hapa na si sana kule. Basi lakini wallahi nikija huku mpaka macho na utasuguru macho. Haki ya Mungu kigeuza huku shingo na mkutoe kadhaa. Niambieni huku tutembee tukijaza chini tunaogopa na gari. Nani atenda kutuuliza? Mungu atenda kutuuliza vipi hii itaondoka? Na ina uwezo kuondoka. Vipi itaondoka? Fikra yetu tuifanye dawa ya sahihi. Tusimtukane mtu, tusimpige. Tuanzeni sisi kubadilisha nyumba zetu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta